Mkuu wa polisi IGP Kamilus Wambura amejibu tuhuma nzito dhidi ya jeshi la polisi kuhusu kutoweka kwa watu hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa ofisi za polisi za wilaya katika mji wa Bariadi, amesisitiza kwamba polisi wako na adhma ya kulinda raia na mali zao na kukanusha madai ya polisi kuhusika katika kutekwa kwa watu. Kwanza ifahamike hatuhusiki na shughuli kama hizo za utekaji wa watu. Sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutukosea adabu. Jambo hilo halifanyiki. Lakini kwa kifupi sana, kuna matukio mengi ambayo yameelezwa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameorodhesha. Kamanda wa polisi kanda maalum ameeleza. Lakini pia yameelezwa kwa kirefu pia na msemaji wa jeshi la polisi, Deputy Commissioner Misime, matukio ambayo yamefanyika utekaji na jeshi la polisi limefanya kazi kubwa na kuwakamata wahalifu na kuwaokoa wale waliotekwa. Alitekwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi na kwenda kuuawa. Wale ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi liliwakamata wale. Lakini kuna mtoto mwingine ametekwa Geita na watekaji wakadai shilingi milioni 5 kwa wazazi wake. Jeshi la polisi limewakamata na kuokoa mtoto wale. Wale watekaji ni jeshi la polisi. Jamii yetu iache taarifa za uongo. Tuzingatie maadili. Kuteka watu, kujiteka na kutoa taarifa za uongo. Kwa hiyo mwandishi, hii habari iko hivi. Lakini ninyi waandishi pia mnapopewa taarifa hizi muwe mnacheki, mna counter check taarifa hizi na vyombo ambavyo vina mamlaka ya kuchunguza na kutoa taarifa. Tusichukue maneno ya mtu mmoja anasema tu nimetekwa. Ametekwa, amepotea, tayari mnakwenda mnatoa, ni mnachafua taswira ya nchi. Richa ya uhakikisho wa Wambura, wasiwasi kuhusu watu kutoweka unaendelea. Mashirika ya haki za binadamu na familia za watu waliopotea wameonyesha wasiwasi na kutofurahishwa na ukosefu wa maendeleo katika uchunguzi. Kufikia sasa matukio yaliyoripotiwa kati ya 2021 na 2023 ni zaidi ya kutoweka kwa watu 100, hasa wafanyabiashara na wachuuzi. Ripoti ya Media Wire Express, na mimi ni Joseph Isangura.